Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo nitazungumzia ama nitakufundisha dua ya kurudisha kitu kilichopotea ama kumrudisha mtu aliyepotea. Kama kuna ndugu yenu amepotea kwa miaka mingi, miezi, na mnataka kumrudisha, basi nakuomba ufuate utaratibu nitakao kuelekeza. Kwanza kabisa utatia udhu. Baada ya kutia udhu, utaswali rakaa mbili taqarruban ila Allahi, za kujiweka karibu na Allah subhana. Baada ya kutoa salamu, utaleta istighfaru mara 111, kwa maana utasema astaghfirullah mara 111. Baada ya hapo utasoma aya zifuatazo. Kwanza kabisa utasoma aya ya tisa inayopatikana katika suratu Yunus, aya inayosema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila. Aya hii utaisoma mara 41. Inasema qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Aya hii tumesema utaisoma mara 41. Kisha utasoma ayatul kursi ambayo ni aya ya 255 inayopatikana katika suratul Baqara, aya inayosema a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Kadhalika aya hii utaisoma mara 41. Kisha utasoma aya ya 33, inayopatikana katika suratul Rahman, aya inayosema ya ma'sharal jinni wal insi. Aya hii pia utaisoma mara 41. Baada sasa ya kusoma aya hizo, utasoma dua ifuatayo. Utasema Allahumma inna samawati laka wal bahru laka wal mashriq wal maghrib laka wama bainahuma laka wal amru kulluhu laka biyadika yarji'u wa ilaika kadhalika yarji'u wa ya'ti wa ya'udu dhahibu wa ilaika kadhalika yarji'u wa ya'ti wa ya'udu dhahibu wal haribu ila watanihi wa ila manzilihi wa ila ahlihi kama atat
kama atati samawati wal ardi tawan lirabbil alamin, tawan lirabbil alamin. Kwa utasoma dua hii. Dua hii utaisoma mara 11, na hii dua unaweza pia ukaisoma kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili utasema hivi: ewe Mwenyezi Mungu, hakika mbingu ni zako, hakika mbingu ni zako, na bahari ni zako, na bahari ni zako, na mashariki na magharibi ni zako, na mashariki na magharibi ni zako, na vilivyomo baina yake vyote ni vyako, na vilivyomo baina yake vyote ni vyako, na mambo yote ni yako. Wal amru kulluhu laka, na mambo yote ni yako, yote yanarudi kwako, yote yanarudi kwako, na vivyo hivyo yatarejea, na vivyo hivyo yatarejea. Na anayeondoka atarudi kwenye nchi yake, na anayeondoka atarudi kwenye nchi yake na kwenye makazi yake na kwa familia yake, na kwa familia yake, kama vile mbingu na ardhi zilivyomjia kwa utii wa Mola wa walimwengu, kwa utii wa Mola wa walimwengu. Kwa hivyo hii dua unaweza ukaisoma bilughati al-arabia, kwa Kiarabu, ama unaweza ukaisoma kwa Kiswahili, na utaisoma mara 11, utaisoma mara 11. Thumma, kisha, idhhab ila talabiha, nenda sasa kakitafute kitu chako. Kama ni mnyama, nenda kamtafute. Kama ni ndugu yenu, mtafute. Unaweza ukamtangaza pia kwenye mitandao ya kijamii kama kwenye WhatsApp, Facebook huko, YouTube huko, TikTok na kadhalika. Unaweza ukamtangaza kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni ndugu yako, nenda kamtafute. Na kumtafuta kwa zama hizi kama tulivyosema ni kwa namna kama hiyo. Unaweza ukamtangaza kwamba jamani, mtu yote akimwona fulani bin fulani, basi huyo ni ndugu yetu amepotea. Mtangaze biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Au kama ni kitu kimekupotea, kwa mfano saa yako, pete yako, mathalan simu yako imepotea, ama kitu chochote kile katika vitu vyako vimepotea, basi nenda kakitafute, insha Allahu taala utakipata kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni dua ya kurudisha kitu kilichopotea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Sasa kama utafanya hivi nilivyokuelekeza na bado kitu chako kikawa hakijarejea, yani hujakipata, ndugu yenu hajarudi, pete yako, sijui saa yako, sijui simu yako, sijui kitu gani chako kimepotea, hakijarudi baada ya huu taratibu niliokuelekeza, au labda wewe si Muislamu, hayo mambo ya kutia udhu, mambo ya kuswali huyajui, basi pia usihuzunike. Tuwasiliane, nipigie kwa nambari zangu za simu ambazo ni 0652 28 63 23, 0652 28 63 23. Nipigie kwa nambari hizo kwa ajili ya msaada zaidi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. La, kama unaweza kusoma wewe mwenyewe nilivyoelekeza, na wewe ni Muislamu, mambo ya udhu, mambo ya swala unayajua, basi pia utafata huo utaratibu niliokuelekeza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu yenu atarudi, ama kama ni kitu chako kimepotea kitarudi insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hayo
sina la ziada, niseme subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.